Okay, karibu sana tena na asante kwa kuchagua channel hii. Kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yameandikwa subscribe, na kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa pindi nitakapokuwa nimeupload video mpya. Namba zangu ni 0655850419, utanipata kwenye WhatsApp. Leo naenda kukufundisha jinsi ya kuunganisha sura za watu wanne ziwe sura moja. Kabla hatujapoteza muda sana, fungua Photoshop kama unavyoiona, alafu njoo upande wako wa kushoto juu kumeandikwa file, bonyeza open, kisha ibonyeza, then nitachukua sura moja. Sura hii ni ya Nicki Minaj. Then nataka nyusi, macho, pua na mdomo vyote viondoke, kibaki kichwa peke yake. Na hii nyusi nitaweka za mtu mwingine, macho nitaweka ya mtu mwingine, pua na mdomo vya watu wengine. So nataka tuone atatokea mtu wa aina gani au itatokea sura gani. Then tukianza na macho, fungua file hapo juu, then open file, open, alafu tafuta picha ya mtu ambaye unataka uchukue macho yake. Then nitaifungua hii, then utabonyeza open. Picha hii ni ya Rihanna na nataka nichukue macho yake. Then baada ya kuifungua utakuja kwenye polygonal lasso tool hii, then utakata sehemu ya macho. Baada ya kukata sehemu ya macho, tutaenda kuyahamisha haya macho, tutayapeleka upande wa pili kwenye ile picha ambayo tunataka tuibadilishe. And then utaikata hii kwa sababu tayari tumeshaitumia, tuna shida nayo tena. Izoom vizuri, alafu njoo kwenye move tool, then ipunguze opacity. Njoo upande wa kulia, utapunguza opacity ili tuone macho ya ndani, tuweze kuyaweka sawa na macho ya nje ambayo tumeyaweka sasa hivi. Leo utaendelea ku resize mpaka uone macho yapo sawa. Sasa hivi hapo sawa. Then utabonyeza tick hapa juu, alafu utakuja utaongeza opacity na utaizoom out ili uione vizuri kama imekaa vizuri. And then unaona kuna alama inaonyesha kabisa tumeihamisha hii, haya macho tumeyahamisha, so inatakiwa yaendane na ngozi halisi ambayo ipo hapo. So tunachoenda kukifanya sasa hivi, utakuja kwenye hii layer ya chini, uta double click au utabonyeza mara mbili, alafu utaletewa hii message, utabonyeza okay. Baada ya kubonyeza okay, utarudi kwenye ile ya juu hapa, hakikisha ipo active, and tutaenda kubonyeza kibonyezeo cha kulia cha mouse, alafu utaenda kwenye select pixel. Baada ya kwenda kwenye select pixel, utakuja juu, kuna sehemu imeandikwa select hii hapa, alafu utaenda kwenye modify and utabonyeza contract. Baada ya hapo utaona kuna sehemu hapo umeandikiwa namba, inategemea na ukubwa wa picha yako ulionayo. Picha yangu nitaweka 4, alafu nitabonyeza okay. Baada ya kubonyeza okay, sasa utarudi kwenye layer ya chini, alafu kwenye keyboard yako utabonyeza backspace. Baada ya kubonyeza backspace, shikilia au bonyeza shift kabla hujaiachia, njoo kwenye layer ya juu ibonyeze. Baada ya hapo utakuja kwenye edit, alafu utabonyeza auto blend layer. Baada ya hapo utaletewa hii message, then click okay. Utaona macho tayari yameshawekwa, na bado kuna vitu unaviona vinapita hapa. Hii ni selection, so ukitaka kutoa selection utabonyeza control D, kwa utakuwa umedeselect na macho yamekaa sawa. Then usijali kuhusu haya manyusi, kwa sababu hizi nyusi tutazitoa na hatuzitaki hapa, tunatakiwa tuweke nyusi za mtu mwingine.
macho yameshakaa sawa, then muda wa kuweka kitu kingine. So utaenda kwenye file, uta open, alafu nitamfungua mtu mwingine. Huyu ni Tanasha Dono, then nataka pua yake. So utatumia process ile ile, utaenda kwenye polygonal lasso tool, alafu utaikata. Baada ya kumaliza utaishusha chini kidogo, and then utakuja kwenye move tool, alafu utaichukua picha utaiweka hapa. Baada ya hapo utaikata kwa sababu tumeshaitumia, hatuna shida nayo. Then utaanza kuiresize hii pua ikae sawa na pua iliyopo. Sawa. Nenda upande wa kulia, opacity ipunguze kama tulivyofanya kwenye picha iliyopita. And then tuta resize iendane na pua ya mwanzo. Baada ya hapo utabonyeza alama ya tiki ipo juu hapa, and utaongeza opacity. Baada ya hapo utabonyeza vile vile kibonyezeo cha kulia kwenye hii layer ya juu, alafu uta select pixel, utaenda kwenye select, alafu utabonyeza modify contract, alafu utabonyeza okay, and then utarudi kwenye layer ya chini, utabonyeza backspace, alafu utabonyeza shift kwenye keyboard yako. Kabla hujaiachia utabonyeza layer ya juu yake. Then hapo tutakuwa tumeziunganisha hizi layer mbili, alafu utakuja kwenye edit, utashuka chini mpaka kwenye auto blend layers, then utaibonyeza na utabonyeza okay. Unaona, baada ya hapo bado unaiona selection, then control, utabonyeza kibonyezeo cha control alafu D, tutakuwa tumedeselect na pua yetu tutakuwa tumeiweka hapa. Then baada ya hapo kinachofuata ni nyusi. So nyusi utafungua file, open, utamfungua Tanasha. Tunaenda kuchukua nyusi za Tanasha, utaizoom vizuri ili ionekane, then utaenda kwenye polygon lasso tool, zikata hizi nyusi. Hakikisha unavokata unaacha nafasi kidogo, nafasi ya ngozi, usikate karibu kama hivi nilivyoacha. And then utaishusha chini, alafu utaenda tena kwenye move tool, utahamisha hizi nyusi. Baada ya kuzihamisha tutaikata hii kwa sababu hatuitaki tena. Alafu tutaanza ku resize, tunai-resize hizi nyusi zikae vizuri. Paka ziendane na jinsi alivyo huyu mtu, then utabonyeza tiki. Baada ya kubonyeza tiki tena tutaenda zoom out ili uione vizuri kama imekaa vizuri. Kama haijakaa utaendelea kuiresize. Baada ya hapo tutaenda ku select pixel. Kwa utabonyeza tena kulia, alafu utaenda utapiga tiki hapa, alafu utabonyeza kibonyezeo chako cha kulia, uta select pixel, alafu utaenda juu uta select, alafu utaenda kwenye modify contract, utabonyeza, alafu utabonyeza okay. Baada ya hapo utashuka kwenye layer ya chini, utabonyeza backspace. Alafu baada ya hapo
utashikilia shift, utabonyeza shift alafu utabonyeza layer ya juu yake. Baada ya hapo tutaenda kwenye edit, auto blend layers, and then uta click okay. Naona nyusi zimekaa mahali pake, then uta zoom out. Bado tutaendelea kubonyeza control D to deselect, alafu usijali kuhusu hivi vitu vimetokea hapa, havina shida, tutavifuta kwa kutumia spot healing brush. So unaweza ukaja kwenye spot healing brush na ukaanza kupitisha sehemu zote ambazo hazitakiwi kuonekana. Baada ya hapo tutaenda kushuka chini kidogo kwenye mdomo, nizamu ya mdomo. So utabonyeza tena file, open. Baada ya open tutaenda kuchukua mdomo, na safari hii ni mdomo wa mtu mwingine, Mange Kimambi. So tuta zoom, alafu tutaenda kwenye polygon, alafu tutaukata huu mdomo. And then utasogeza kidogo, alafu utakuja kwenye move tool, utauhamishia hapa. Then utaikata hii kwa sababu tumeshaitumia, and tutaanza kui resize. Punguza opacity ili tuione. Na imekaa mahali pake. Then kama bado unaona haijakaa, utaendelea na move tool, utaendelea kui resize mpaka uone imekaa sawa. Then utabonyeza alama ya tiki, alafu baada ya hapo utashuka kwenye opacity, tutaiongeza, and then tutakuja kwenye layer ya chini, then tutabonyeza backspace. Kabla hujabonyeza backspace, unatakiwa kuja hapa juu, then tutaenda kuselect pixel. Bonyeza kibonyezeo cha kulia kama tulivyofanya, select pixel. Baada ya kuselect pixel, utakuja kwenye select, alafu select, utabonyeza modify, then contract, alafu utabonyeza okay. Baada ya hapo utashuka kwenye layer ya chini, ndio utabonyeza backspace. Baada ya hapo utaenda kwenye edit. Unaona bado haijaja, then utabonyeza shift, alafu utabonyeza layer ya juu, and then tutaenda kubonyeza edit, auto blend layers, then tutabonyeza okay. Domo umekaa mahali pake, na
tutabonyeza Control D. Then tumeform mtu mwingine kabisa kwa kutumia sura za watu mbalimbali. Kwa hiyo hizo ndo process chache, kwa uchache kabisa, jinsi ya kuweza kuunganisha sura za watu mbalimbali kwenye sura ya mtu mmoja. So usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pindi nitakapokuwa nimeupload video mpya. Asante sana.